Mimi najua watu wengi sasa wanalalamika, oh serikali za county hazifanyi kazi, hatujaona maendeleo. Mkiona mambo ikichelewa, msitulaumu sisi. Pana laumu mimi, pana laumu Awiti, pesa imechelewa kule Nairobi. Mnaona senators walingangana, wakakwama, ni juzi tu wamepitishwa msaada, mswada huo. Nangojea mheshimiwa rais akirudi akiweka kidole, sasa tutaanza kupata pesa. Labda sasa kuanzia hii mwezi wa 10 ikielekea kukwisha. Ndio unaona hata maneno ya mishahara ya watu ya afya na wafanyikazi wengine wote ilikuwa inachelewa hapo awali. Kwa hivyo sisi kama serikali za county hatujakataa kufanya kazi. Ni fedha ambayo tunapewa haitoshi. Na ndio ninasema hata kama hii BBI tutaunga mkono, lakini maneno ya ukatuzi lazima ipewe kipaumbele. County governments must remain, na lazima wapewe pesa mingi ya kutosha. Na mimi nataka niwaambie watu ya Homa Bay, hiyo maneno ya regional governments, kama unataka kutoka hapa Homa Bay tena urudi Kisumu, wewe angafuatana na maneno ya regional government. Wewe utatoka hapa uende Kisumu tena kuombaomba huko, ama utatoka hapa uende Homa Bay? Wale wako Kibiru wanasema pesa itoke Homa Bay ikuje tuchungia hapa Kibiru. Sasa saa ngapi tunasongesha tena inarudi Kisumu? Hiyo maneno ya foliage me I don't agree. Lakini counties must be strengthened and given enough resources. Serikali za county ndio inatatua shida za wananchi zile ziko chini ambazo serikali kuu haiwezi fikia hata ukikuwapatia miaka 100 ama 200. Lakini serikali ya county, unaona ward administrator wako na nyinyi hapa. Huyo ni mwakilishi wa governor. Kama mko na malalamishi kutoka kwa huyu inafika kwa governor. Mko na MCA hapa karibu. Kama iko matatizo anafikisha kwa serikali hapa. Sasa tukianza kusema safari ya kwenda Kisumu na kwenda huko usijui regional, mimi ni second time governor. Lakini mimi sitaki maana ya regional. Sisi tuliomba kura tukijua term ya governor ni 2 terms. Kama BBI huwezi fungua, tufunge virago tuende nyumbani, ama tuombe hii viti ya urais, kwani ni ya nani? Maneno ya kusema ati watu wanatengenezewa mahali ya kwenda kukaa, kwani nyinyi raia kazi yenu ni kutengenezea watu mahali ya kwenda kukaa? Si wako mtu ukiretire uende nyumbani? Lakini BBI ikifungua sasa term, hiyo sio mbaya. Sasa mimi na Awiti tunaanza anza 5 fresh. Ama watu ya Homa Bay mnasema namna gani? Lakini maneno ya kusema regional governments, me I don't support. Mimi nataka county sipewe pesa ihudumie wananchi hapa kwa karibu. Na hivyo ndio Kenya hii itakuwa sawa. Yale pesa itabaki Nairobi, unajua saa zingine hiyo pia inagawanywa kulingana na uvumbi na upepo wa siasa. Sasa wewe kama uko kwa laini ile mrengo ilikuwa ya serikali, utabaki mwaka 5 hauwezi ona maendeleo. Lakini hii serikali yetu ya Jubilee simumuona maendeleo. Hata kama Mungu tupigia kura, sinaona kuna lami inatengenezwa hapa.